Arambe. Eh, mi naona wamesikia. Arambe. Kazi UDA. Kazi. UDA. Kazi. Asilimia 80 ya wafanyibiashara wote. 80% ya wafanyibiashara zote Kenya ni ile inaitwa micro, small and medium enterprise. Kiingereza isikuchanganye. Ikisemekana micro ni mama mboga. Ni mtu ya boda boda. Hawa wafanyibiashara wadogo wadogo hawa. Asilimia 80 ya wafanyibiashara wote wako katika sekta hiyo. Na wale wanafanya kazi katika sekta hiyo, kama wasumbuliwi na jua, wanapigwa na mvua. Tuzalisha chakula ya kutosha. Hiyo ndio story ya bottom up. Munasema tufanye bottom up ama munataka trickle down? Watu wa bottom up nione bottom up. Wale wanasema tuende bottom up. Tuko pamoja. Kwa sababu nyinyi ni watu wazima na muko na akili. Ama namna gani? Mimi sitaki tu mufuate hewa.